Hi, naitwa Freshandi aka Dogoscopy, manager wa Alama TV Video Production. Tuko hapa clubs na hotel. Tuko na project ya Nairi, tunafanya video yake ya nyimbo ya mwanamke bora. Sio muda mrefu itakuwa kwa hewa. Kama unavyomuona bibi anaendelea na nini? Fresh. Alama XP ndo mpango mzima. Hala. Tunafanya hivi. Ndani ya video ya mwanamke bora na ili kutoka Mbeya ukiwa location Platinum Hotel Sunday Classic Hall. Yeah, my boy. Yeah. Mimi ni DJ Genius, niko na Mimi. Tunafanya video ya mwanamke bora. Mimi. Mbeya. Zesty. Mi kipa.